Nimesema hakuna mali pesa ya Machakos zitaenda. Na pesa ya Machakos, Father, nimesema nitaweka Pilipili. Mimi nikipatia mtu project, akikataa kuifanya vizuri. Me, you know, me am answerable to my God, not human beings. Nikikupatia kazi, fanya kazi yako vizuri. If you don't do it well, I will blacklist you and I will never give you work. Tunaelewana? Yes. Yes, kwa sababu kama kuna watu walikuwa nafikiria wamekuja Machakos kutafuta pesa, kama hujatafuta pesa, before you came to Machakos, hautakuja kuiba wakati wa Wavinya.